Yes, of course, Raisi wa mabingwa wa kihistoria anazungumzia Yanga Afrika. Engineer Els leo hii amezungumza na kituo kimoja huko nchini ya Afrika ya Kusini, na tunajua kabisa amini wachezaji wa Young Africa wapo kule Afrika Kusini, wameenda kuwavaa kipasavyo maalumu garanti ya kule nchini ya Afrika ya Kusini. Mengi ambayo amezungumza ni makubwa na yamezua gumzo kulikweli na yame take over. Na miongoni mwa watu ambao wamefanya nao interview na aliyomfanyia interview ni mwandishi wa habari nguli Robert Malawa, ambaye anatoka kwenye kituo cha redio cha 945 Johannesburg, mji mkuu wa Afrika ya Kusini. Alichozungumza na kile ambacho nimesikia ni mara baada ya kuthibitisha kwamba wanakusema kwamba hatuna imani na Feisal Salum Fei mtoto tena, kwa maana kwamba akirudi basi sisi bado hatuna imani naye, kwa maana imani yao yani imepungua kwa kiasi kirefu kweli kweli. Swali limezua gumzo kweli kweli baada ya kuzungumza maneno hayo, kwa maana hatuna imani na Feisal Salum. Ni kwa nini amezungumza kwa kile ambacho amekidhamilia yeye? Pengine imekuaje na kwa nini? Na tunajua kabisa sakata lake na Feisal na mabosi wake Yanga Afrika limezua gumzo kweli kweli na rime take over. Swali kwako shabiki yangu kupitia Rich Sports, lakini pia vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sports, mtazamo wako ni upi? Na chekera kupanda comments na mitaza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comments at Represent Rich. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Naitwa Presenter Rich once again.